Shampa ya. Nendeni shule. Chozi la yatima halisikiki kwa wengi, linadondoka kimya ndani ya giza, nalia moyoni. Vanessa, Pau, ven. Twendeni. Vanessa yuko? Kumekucha. Hey! Makucha yake ishakucha. Vanessa, ndugu yako. Achukue kijiti mwandikie hapa chini. Hilo jina alibeba neno shule. Lakini si bado rafiki yetu. Rafiki yetu wewe na rafiki yako mwenyewe. Umejisabia peke yako. Ajue kama na rafiki yake Vanessa amembeba. Unamtaka Vanessa, ngoja. Chozi langu litakauka siku moja. Haya, huyo hapo Vanessa. Si ndio malizika eh? Kuone sio Faransa. Vane. Tendeni. Asante mama. Bwana Vanessa umpi. Mimi? Bwana Vanessa umpi. Nimpe nini? Nimpe hela. Hela shule mimi sina. Wewe kama unajiona una huruma sana, mpe hela shule. Lakini hapa ni kwa marehemu mama yake. Kwa hiyo mimi nanihusu nini kama nyumba ya mama yake? Si nataka nimpe hela shule? Subiria sasa. Shampa ya. Nendeni shule. Umefurahi? Wewe mama huruma. Umefurahi? Nendeni shule. Mungu pia una huruma sana. Mpendi huyu. Kama angekufa kama mama yake alivyokufa. Umbavu. Kwa lazima angalau mama. Nataka nifungue akaunti ya TikTok. Njoo fua. Njoo fua, unaniangalia nini? Mambo nifulie nguo zitakate. Lakini mama, mimi nimechoka. Kwa hiyo nataka nikusaidie nini? Mimi nimerudi shule na njaa. Wewe. Sitaki kujibishana. Kwanza nimechoka. Unajua kuchoka? Sitaki kujibishana na wewe kabisa. Naomba ufue hizo nguo. Lakini mama, si nguo za Pau. Kwa hiyo wewe kumsaidia dada yako kufua nguo? Uwezi kumsaidia kufua? Hebu fua huko, mimi sitaki kuongea. Fua, unaniangalia nini? Mama.
Tena upozi takata. Mama, mimi na njaa. Mimi hanihusu. Kwa mbona leo unanijibisha sana wewe? Mimi sitaki kuongea, nimechoka. Kwa nini naomba ufue nguo? Umenielewa eh? Mama, mimi na njaa, sina nguvu za kufua nguo. Mimi naongea unapenda kunijibisha wewe. Wewe, kwa nini unapenda kunijibisha? Eh? Kwa nini unapenda kunijibisha? Kinachokufanya umpige mtoto shida nini? Lakini mume wangu mimi unanionea. Haujauliza ni nini kwanza kinachoendelea hapo, mbona unafikia kunipiga tu? Nakuta hapo nampiga mwanangu Vanessa, unasema nikuulize. Sasa niulize nini wakati hapo nampiga mtoto? Na mtoto amekosa nini mpaka unampikia, unafikia tu unaanza kumpiga? Kwa nini mume wangu mimi kumwambia afue hizo nguo ndo tatizo langu? Na hiyo tabia nilikwambia nini kuhusu watoto kufua nguo? Watoto nilikwambia wakitoka shule takiwa wafulie nguo, uwapikie chakula wale wajisomee, sio kufua nguo. Wewe ndio takiwa ufue nguo. Kwa nini kosa langu ni nini? Ni kumwambia huyo mtoto wa kike afue hizo nguo ndo kosa langu? Kumbuka wewe mtoto wa kike. Na hizo nguo mbona za pau hizo nguo? Pao anajisikia vibaya ndio maana nikamwambia amfulie dadake. Kwani kuna shida gani? Wewe mwanamke, nilikukataza kumpiga mwanangu. Mbona yule anamchukulia kama mwanangu kama ninavyoachukulia? Kama ukiamua kumpenda huyo mwanangu, naomba na wapende wote. Na kingine nilikwambia mke wangu, wewe ulinikuta nipo na mtoto wangu. Na wewe ulikuja na mtoto wako, lakini naoishi nao ni kama watoto zangu. Sijaiwabagua, chochote ninachomfanyia unamfanyia na yule mtoto wangu. Sasa kwa nini kama unakuwa kama unambagua mtoto wangu? Lakini mume wangu mimi simbagui huyu. Nilikuwa namuelekeza tu. Kwani kuna ubaya gani kumwambia mtoto wa kike afue nguo? Kumwelekeza mpaka unampiga? Kwa mtoto wa kike. Anapenda kunijibu maneno mabaya. Aniambia hapa kisa kwa mamake. Kwa hiyo mimi sio mamake. Siwezi kuwa mamake mimi. Mbona mimi nawalea vizuri tu na mwanangu huyu? Kwa hiyo mimi kosa langu ni nini? Anataka kunisema vibaya. Anasema hii nyumba ya mamake. Bora angekuwa mamake. Kwa hiyo mimi siwezi kumfaa kwa mamake. Vanessa, anachoongea mamako ni sahihi? Mimi baba sijamwambia. Kwa hiyo mimi muongo. Vanessa, mtu mzima akosei. Na wewe kumbuka ni mamako. Jinsi unavyonipenda mimi, hata unapokuwa unampenda mamako. Huyu mchukulie kama mamako. Yaani muheshimu. Chochote anachokuambia fanya. Sio unaanza kumwambia maneno mabaya, usema hapa sijui kwa mamako, sijui ni maneno. Sijapenda. Umesikia mwanangu? Sijui kalirudia. Mama, naomba nisamehe. Mke wangu. Vanessa. Vanessa. Ale baba. Umekaa peke yako hapa? Hapana, nimemkumbuka mama. Mwanangu. Yaani umemkumbuka mama ndio unakuja unakaa peke yako huko? Hivi unahisi unapokaa hapa watu wakikuona unabaki na huzuni hapa? Hivi watu unahisi watakufikiriaje? Wakati sasa itakiwa upasi mtu wangu kae nyumbani. Sio unakaa barabarani unakaa hivi, unasikia? Ndio. Na sipendi je kajirudia tena kukaa hivi kujitenga peke yako. Mkuu unakaa na dada yako unacheza naye au unacheza na rafiki yako, ila sio kujitenga peke yako. Ndio. Alafu tena kuna kitu nataka nikuulize mwanangu. Sio unapenda babako? Ndio. Nakuomba usije ukanificha. Niambie ukweli. Hivi pale nyumbani unaishi vizuri na mamako na dadako? Ndio, tunaishi vizuri. Unakula vizuri? Ndio. Unalala vizuri? Ndio. Kweli unifichi mwanangu? Sikufichi kitu baba. Kwa sababu unajua nini mwanangu? Unajua mimi nakupenda sana. Nataka muda wote uwe na furaha. Ndio baba. Unasikia? Nakupenda sana mwanangu. Pia baba. Hapo baba, unajua kesho ni siku gani? Siku ya kesho? Si kesho ni Jumapili au? Kesho sikumbukizi ya kifo cha mama. Nataka kwenda hata makaburini kwa mama. Nisamehe mwanangu. Nilikuwa nimesahau kwa sababu kichwa kina mambo mengi. Mambo nisamehe sana mwanangu. Lakini nakuahidi
leo nikienda ofisini nitahakikisha ili kesho tukashinde wote kwa mama yako. Unasikia? Ndio. Naomba unisamehe sana. Ila kesho na kuahidi lazima tutende wote. Ndio. Unasikia mwanangu? Ili mradi tuwe na furaha. Kwa sababu ndio furaha yangu. Ndio. Nakupenda sana mwanangu. Napenda pia baba. Yes. Mama, uliondoka ukacha moyo wangu, nabaki peke yangu, nalia gizani. Chozi la yatima linaanguka kimya, hakuna anayesikia kilio cha moyo. Ndani ya giza natafuta mwanga, labda kesho kutakuja faraja. Hadithi ya maumivu, hadithi ya matumaini. Hii ni chozi la yatima. Vanessa. Una shida gani na mimi? Kuhusu mama Vanessa. Mshakorofishana huko, mshagombana, sijui mmefanya nini huko, afu unaanza kuniambia hivyo. Sasa sikia, kama kuna kitu umekifanya huko, sijui umegombana, baadaye ndio tutaongea. Tutakuwa na kaona nyinyi. Kwa saizi nina haraka, kuna kazi naenda kuifanya. Kwa baadaye ndio tutaongea, hata kama mmegombana mmefanya nini, tutaongea baadaye. Saizi nataka niwahi kazini. Unasikia? Ni la muhimu sana. Jambo la muhimu? Kwani kuna shida gani? Mwanao Vanessa ni anatesa nyumbani. Nani? Vanessa. Mwanangu mimi Vanessa. Nani alikwambia kusema anateseka? Mimi rafiki yake ananiambia vitu. Yaani anashindwa kuniambia mimi, anakuambia wewe. Na wewe je, ushaimuona kusema anateseka? Ndio. Ushaimuona kwani mwanangu Vanessa anateseka? Ndio. Nani ambaye anamtesa? Mke wako na mwanao. Una hakika na unachosema? Kweli ninawakanacho na siku utakuja kujionea. Wewe mtoto, una hakika na unachokisema hapa? Kwa mwanangu Vanessa anamtesa sana. Ndio. Sawa. Hilo nitalifanyia kazi mimi mwenyewe na nitalifanyia uchunguzi. Nashukuru sana kwa taarifa yako. Chozi la yatima halisikiki kwa wengi, linadondoka kimya ndani ya giza, nalia moyoni, hakuna wa kuniona, natafuta mwanga. Vanessa. Abe. Nakumbuka 10,000 yangu. Ndio. Kumbuka vizuri eh? Sasa pale kwa nani, kwa unapajua kwa Mavivi? Ndio. Pale. Kwa hiyo nimechukua, kanipa hela 12,000. Kwa hiyo ninachokuomba uende ukafue nguo, ukaoshe vyombo, ufanye usafi. Mimi hela nishachukua. Umenielewa? Ndio. Nenda sasa kafue huko. Nenda.
Acha unafiki wewe mwanamke. Mwanamke mnafiki sana wewe. Unavutia huruma kama binadamu vile, kumbe mnyama. Na ustahili kabisa kusameheka wewe. Hivyo ni kiumbe cha aina gani? Naomba nisamehe. Kweli nifanya makosa sana. Bora ukosea kitu kingine chochote ila sio kukosea kuoa. Kipi ambacho mtoto wangu anakukosea? Au kipi ambacho nakikosa hapa nyumbani? Mbona kila kitu ninachokifanya, kila kitu ambacho nikikileta nawaletea wote watoto sawa? Kuna siku ambayo niseme nyanyasa mtoto yote? Sasa kwa nini nafikia jukumu naanza kumteteza mtoto wangu? Mungu naomba nisamehe. Anaishi maisha magumu. Acha unafiki. Unapigia magoti ambayo kunafiki hao kabisa. Naomba nisamehe. Yaani ustahili kabisa hata kusamehewa. Yaani hamna mtu yote ambaye anaweza kukusamehe kwa hiyo hatua. Nilikuwa nimekaa hapa na kusikia kila kitu. Wewe mwanamke una roho mbaya sana wewe. Mwanamke, unakumbuka siku nayo kuoa? Nikakwambia naishi na mwanangu. Na wewe ukaniambia unaishi na mwanao. Nikamwambia hapana, ulitaka kumpeleka kwa bibi yake. Nikamwambia hapana, mlete ili tuishi wote. Waishi wote, yule aishi kama dadake. Lakini cha ajabu umetumia kama fimbo, kama silaha ya kumwadhibu mwanangu. Hivyo unahisi mamake aliko kule anakuwa anajisikiaje? Unamtesa kiumbe ambacho hakina hatia, malaika ambaye hana hatia. Wewe mwanamke, katika siku ambazo umeniuzi kwenye maisha yangu ni siku ya leo. Bora uguse kitu chochote, sio kugusa mboni zangu. Ukimgusa huyu mtoto ni sawa sawa umegusa mboni ya jicho yangu, na sitokuacha. Sasa nikwambie kitu kimoja, chaguoni moja iliyobakia. Na mtoto ulivyo mnafiki, yaani umefuata tabia ya mama yako. Kweli wanakuambia siku zote maji hufuata mkondo. Na kweli nimeona ni kwa sababu yaani umerisi tabia yote ya mamako. Wanasema kusema mama anamrisisha mtoto wake. Kweli nimeamini umemrisisha mtoto wako kwa kila kitu. Roho mbaya, tabia mbaya. Katoto ni kanafiki wewe. Yaani ukiniona unaniektia. Kumbe una roho mbaya, unamchesa mdogo wako. Hivyo mbona nishai kutesa wewe? Nishai kunyanyapaa wewe? Kila kitu ambacho namletea wewe nakupa na wewe. Lakini kumbe umechukia chuki ya mamako, mmejazana, mmetengeneza sumu ili ije kumteketeza mwanangu. Sasa sikia. Kwa taarifa yenu, nenda ndani, kabebe nguo, kabebe kila kitu kilago chenu, muondoke. Sitaki kuwaona hapa. Mungu naomba nisamehe. We, kabebe vitu vyenu, ondokeni hapa. Baba, unanipenda mimi mwanao. Basi msamehe mama. Hapana mwanangu, hata kama nakupenda sana. Mwanangu nakupenda sana. Ila nisamehe mimi babako. Kwa sababu babako nilikuwa sio sahihi. Sikuwa na jicho sahihi kumtazama kwa huyu anaweza kawa ni mama yako sahihi kwenye maisha yako. Ila kumbe nakuletea sumu ambayo inakuja kukuasili mwanangu. Na unajua babako anavyokupenda. Lakini kumbe nilifanya makosa sana kumwoa mwanamke. Nilizani atakuwa sahihi kukulinda. Lakini kumbe anakuja ili akuteketeze. Sasa sikia mwanangu. Hii nataka isijirudie. Mimi ni baba bora. Sasa kuanzia leo mwanangu, mimi ndio nitakuwa babako, mimi nitakuwa mamako. Sitoshindwa kukulea. Niko tayari hata kuacha kazi ili nimlee mwanangu. Maana sitaki akutane na kitu chochote na changamoto yoyote. Sasa nendeni ndani, bebeni vitu, ondokeni. Mimi nitamlea mwanangu na nitaishi naye. Na sitaki nikukuone. Toka vitu, ondokeni hapa. Baba, mimi napenda hata wazazi wangu. Naomba msamehe mama. Nisamehe mwanangu, nakukosea kweli. Mwanangu, una hakika unachoongea kwa umemsamehe mama? Ndio. Hii ni kwa ajili ya mwanangu. Ni kwa sababu nampenda mwanangu. Huyu ndo kila kitu kwangu. Huyu ndo maisha yangu. Kwa sababu yeye ashaongea. Kosa si kosa, ila kosa kutenda kosa. Na ikija kujirudia, sitokuja kukusamehe kwenye maisha yangu. Maana utakuwa umechokonyoa mboni ya jicho langu. Na mimi siko tayari. Maana mimi ni simba mkali ambao utakuwa umelarua. Nishai kufokea, nishai kutukana. Ila kwa sababu ya mwanangu, niko tayari kufanya kitu chochote kile. Kwa ajili ya mwanangu apate furaha. Sasa, kwa sababu mwanangu ashakusamehe, mimi sina kosa.
na sina kitu chochote, ila anachokuomba mke wangu, kumbuka nakupenda sana, tena nawapenda sana. Mtoto wangu amewasamehe, na kuomba isije kajirudia tena. Nashukuru mwanangu kunisamehe. Hapana mama, mimi nimekusamehe tangu mara ya kwanza. Nashukuru mwanangu, asante. Yangu bado kuna tumaini kwamba siku moja ni hapa ndipo tumevanisa. Wewe ndo Fatuma? Bila shaka. Naitwa Kiruasha kutoka kituo cha kati. Fatuma, unaripotiwa kwa kosa la unyanyasaji kwa mtoto mdogo. Hamna afande. Sisi tuna furaha hapa, tuna amani kwa sababu huyu ni mke wangu au ni watoto wangu. Sisi tuna furaha kabisa, hatuna kitu chochote, yani ni mke wangu, hamna kitu chochote, hakuna unyanyasaji hapa. Sisi tunaishi kwa amani na kwa furaha kama unavyotuona tumekumbatiana hapa. Bro, no, yani shaka usuri jua sawa na usiku wa giza. Serikali na mkono mrefu, uweze kushana na serikali. Mimi mamangu anitesa, ananipenda. Mtoto, usifiche maovu ya mtu. Mwache aende kuhukumia maovu yake gerezani. Umeelewa? Maana hukumu ni hukumu tu. Hamna afande. Hamna afande. Unanistahili hili kweli. Nimekunyanyasa sana mwanangu. Naomba uweze kunisamehe. Mbao. Naomba uelewe wanangu vizuri. Nawapenda sana wanangu. Mama, mbona niache? Mwanangu. Unapenda mwanangu. Mama. Chozi la yatima halisikiki kwa wengi, linadondoka kimya ndani ya giza, nalia moyoni, hakuna wa kuniona, natafuta mwanga lakini ni giza tu. Chozi la yatima, hadithi ya maumivu, kila siku ni vita, hakuna pumziko. Lakini ndani yangu bado kuna tumaini kwamba siku moja nitaitwa wa thamani. Usiniache, nihurumie, mimi ni mtoto tu, nahitaji upendo na mkono wa kuniinua. Nimezoea sauti za milango kufungwa, vikombe vitupu, meza isiyo na chakula.